Our guest today, Isaac Wanyoike, elaborates the pinch of how he started hustling for customers in the streets into buying his own merchandise and now sells at a wholesale. Indeed, a journey of 1,000 miles begins with one single step. Welcome to Tuzidi na Hustle, a show that highlights young Kenyan entrepreneurs through their losses, lessons, and wins. I'm your host, Martin Kimathi. Welcome to Tuzidi na Hustle. Itabidi tumetoa mask. And as you guys can see, leo tuko in a space full of color. And with no further ado, wacha tujue our guest. Tuambie majina na ni kazi gani mnafanya. Kwa majina ni Isaac Wanyoike Kamande. Mimi ni msanii, nafanya kazi ya art, kuchora, kutengeneza vitu za mikono. Jina ya kazi yangu ni One's Craft and Design. Hii skill ulianza lini? Skills za kufanya kazi za mikono nilianza immediately nilitoka shule form 4. But nilianza na kazi za kutengeneza cards. Nikaanza na graduation cards. Nikakuwa natengeneza na peleka mahali kuna graduation, ukiwa na harusi na kutengenezea maua. Hivyo back ya 2004. Tueleze venye sasa ukaendelea na biashara jinsi hiyo umegrow. Sasa wakati niliendelea na hiyo kazi ya graduation, ikafika mahali wale watu tulikuwa tunauza na wao kwa graduation, wakaangalia vitu zangu wakaona ziko na uniqueness. Sasa tukifika kwa graduation, mtu ananiambia unaweza nitengenezea, tukikuja hiyo graduation nyingine niuze hii muundo yako. Sasa ikifika msimu wa graduation mara mingi zinaanzanga mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka December. Hiyo ndio ile duration inakuanga na mingi. Sasa wakati huo ikatokelezea mahali nikajipata sasa mimi siedi field. Kuna watu wananiambia nitengeneze 10, mwingine 20, zikifika kama 100, hiyo ni kazi ilikuwa inanitosa. Nisiende field. Sasa ikakuwa kazi yangu ni kutengenezea watu. Ikafikia mahali sasa wakaanza sasa kuniajiri wao sasa. Mimi sasa siedi kuuza. Nikakuwa sasa kazi yangu ni kutengenezea watu. Juu nilikuwa natengenezea mahali nilikuwa naishi kwa nyumba. Ikakuwa sasa kazi inasubua. Kitu ya kwanza, challenge ya kwanza, kwa kadi zote tunatengeneza tunatumia guru, ile konta. Kwa hivyo ikakuwa problem na watoto. Sasa hiyo maisha sasa ikabidi nitafute mahali ya kuanza sasa kutengenezea nje ya nyumba. Ndio hapa tu Dadora nikaenda mahali nikaongea na jamaa alikuwa na kiosk, akanikodisha kiosk 500. Haiko sio hii tuko. Sio hii. Ya 2008. Sasa nikaanza sasa kazi yangu ni kutengenezea wengine wanaenda kuuza. Wengine wanaenda kuuza. Sasa wakati sasa uliingia wholesale. Sasa ikaingia wholesale, lakini saa zingine hata mimi najipata ile duration hakuna kazi mingi naenda nje. Kutoka hapo nikaona bado watu wana demand more. Sasa wakati walianza kudemand more, nikaona nitafute mahali pana. Hiyo kitu ndio ilinipelekea nikuje sasa hii area ya Joivira. Juu accessibility ya material. Juu tulikuwa tunanunua material zetu hapa karibu na Joivira, kuna duka inauzwa hapo. Sasa nikafungua kiosk ya kwanza. Ile nilikuwa nalipa 2500. Ikakuwa sasa mimi nimetoka field kabisa. Sasa changamoto ilikuja hapa ya 2015. Tumemaliza kazi ya graduation January na graduation zingine zitakuja kuanzia May, June, July huko. Sasa nikufunga nitafunga na rent lazima ile. Na rent na whatever na familia inahitaji kila kitu unahitajika uendeleze maisha yako. Hapo ndio ikakuja idea na nikaanza sasa kutengeneza vitu zingine sasa art. Juu art nasemanga ni ile kitu iko ndani yako
unaitoa una express kwa watu. Sasa ikabidi ndio sasa hapo nikaona nikichukua picha na chora, nikichukua picha na chora, nachora kwa karatasi, nachora kwa hivyo tu. Ilinibidi hapo 2016 sasa nikasema hii kitu naweza ifanya ikue sasa kitu kazi sasa sustainable. Sasa hiyo idea ndio sasa nikajaribu kutafuta na wapi naweza jifunza hii kuchora perfectly. Kuchora na chora but kuna mambo mingi sijui. Sijui rangi ni gani unachanganya na gani na gani na gani tukaa hizo. Ndio nikakutana na rafiki yangu mmoja na yeye alikuwa anachora na alikuwa mahali kwa barabara. Nikamapproach kaniambia anaweza ni guide kwa kuchora. Sasa uzuri wangu mimi niko na workshop, yeye hana workshop. Kwa hivyo ikakuwa ni win-win situation. Ikakuwa two-way street kusaidiana. Sasa yeye anakuja kwa workshop yangu, tunachorea hapo wakati anachora na mimi sasa sasa anani enhance ile kipaji yangu. Sasa kuanzia hapo ndio sasa 2016 ndio sasa nilianza kuchora ofisi, sasa kuchora na rangi. Sasa nikichora picha juu sina ile confidence, ni lazima ningetokea nayo ikiwa moja tu hivi. Nikichora ikiisha natokea nayo. Sasa wale watu walinipea moral ni customer. Kwa hivyo tukikutana na mtu kwa barabara ananiambia uko na picha smart. Na saa hiyo mimi najiona ni kama ndio naanza. Kwa hivyo na ninaiuza. Kwanza nilikuwa nasema hii juu ni ya kujitrain, nauza pesa yoyote. Discount. Pesa yoyote wewe ukiappreciate art yangu. Art yangu mimi nakuuzia. Hata siangalii nimetumia pesa ngapi nini, but nilikuwa nataka kitu yangu kwanza ikuwe appreciated. Okay, na tukiangalia kuuza kwako because it's very interesting. Umeanza kuuza kutoka kwa barabara na sahi currently una work na watu wagani na hizi bidhaa zako zinapatikana wapi? Mimi nikitengeneza kuna mtu sasa tu ni huka tu anakuja anakuambia niuzie moja leo. Kesho niuzie mbili. Akienda akiuza kawaida tu vile unajua. Utakutana na huka amebebana na vitu mingi, mingi. Unakutanga tu wako na 2, 3. Kwa hivyo audio sasa tulianzana na wao. Kitu ingine mtu ako na duka. Ukienda unamwambia mimi nachora na hii ndio watu yangu. Kwa hivyo anakuambia unaweza niuzia bei mzuri. Kwa hivyo nikaanza sasa kukua na customer. Kwa juu leo nikikuuzia picha 2, kesho utaniitisha 3. Kwa hivyo customer wangu sasa wakakuwa ni hao sasa. Unakuja unachukua 2, siku ile nyingine unachukua 3. Kwa hivyo nikipata wewe na mwingine mkue customer wa 5, sasa si hiyo ni kazi. Sasa mimi hakuna vile utakuta sasa niko kwa barabara nasunguza hizo vitu. That's really nice. Na pia hiyo ku create employment and just to spread it around. Na ukiangalia kibinafsi, hebu kwanza tueleze product moja the most expensive inakuchukuanga like how much and how long kutengeneza? Is it a product ile iko expensive sana kwa duka yangu ni picha. So for example, let's say kama gani? Kama hii ya watoto? Hii ni my daughters. Nimewachora. Wow. Sasa kwa hii ya kuchora, sasa hiyo ndio inakuanga expensive kabisa kwangu. Juu ile ya chini kabisa ni 1500. 1500 ikiwa A3 size. So price yako ina range na 5000 to 20000. 20000 lakini ile ni 5000. Na tukiangalia ni materials gani unatumia? Kuna zenye unatumia misumari sasa na hizi. Sasa nikuje kwa product ya pili. Product ya pili ni hii saa. Hii string na misumari na ni hii kwa hapa. Naweza iangalia. Saa kama hii kuna vile tunatumia mbao, kuna misumari na kuna kamba na machini ya saa. Ukiunganiza hizo zote inatumia 500 shillings kutengeneza hii. Kwa hivyo ukiongeza labor na kazi lazima iendelee, unaiuza at 1500 wholesale. Wow. Nimekwambia mimi sana kulingana na mahali mimi nauzia, si deal sana na watu wa moja. Juu hata wewe umeona ni mahali
iko ndani. Kwa hivyo mimi sana sana na deal na wale watu wanaenda kuuza. Alafu naona pia bidhaa ni nyingi. Bidhaa ni nyingi, tukiangalia hii, this is a nice vase. Hii tunaweza sema ni vase ama ni hii ni flower vase. A flower vase. Sasa nazo kuna hizi nazo tuna decorate chupa. Ile chupa imetumika. Ni kama hii ni chupa ya wine. Sasa nayo moja inaweza nigharimu 400 kutengeneza. Kwa hivyo wholesale naiuza 1000 ama kuanzia 750 mpaka 1000 kulingana na size na vile ile material imetumia. Kuna chupa kubwa, kuna ndogo. Na tukiangalia sasa changamoto zenye unapitia kibiashara in general, unaweza tuambia ni gani? Kwa hii kazi yangu, changamoto ya kwanza ni financial empowerment. I believe ujuzi niko na mingi zaidi. Changamoto ya pili ni ukosefu wa equipment. Tuseme nataka kukata mbao kama hii. Inanibidi naenda nanunua mbao napeleka mahali zinakatwa. Hata saa zingine zinanichelewesha kazi yangu. Unakuta labda umeenda mahali unakatiwa, unakuta line kubwa. Kwa hivyo na ulikuwa unataka, kwa hivyo hata time inapotea sana. Changamoto ya tatu ni kutokuwa na soko ya kutegemea. Juu mimi wale watu tunasaidiana na wao, wale nauzia ndio waende wakauze. Unaweza kuwa na customer 5 leo, kesho usikie withdraw wameenda kwa kazi zingine. Kwa hivyo inakuwa tu challenge. And before tuingie the next process, the next process in segment we call secure the bag. Na kenye inafanyika hapa, mimi naingia kwa viatu zako, nafanya ile kazi unafanya. And before we take that break, kwa wale watu wote wanakutazama saa hii, unaweza waambia nini? Kwa ule kijana ako pale anataka kuanza kitu, amependa art lakini hajui aanze wapi. Kwa mtu yeyote mwenye anasikia ako na kitu anataka kufanya, ile kitu ya maana sana in life ni confidence. Kuna kitu mimi I believe kwa life, kila mtu ako na kitu anajua tofauti na yule mwingine. Juu Mungu, kila mtu duniani kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Exactly. Everyone has a special gift, and when we come back right now, to take a short commercial break. When we come back, it will be secure the bag gift here. Isaac hapa ni kutengeneza this amazing watch. Like there's so much handmade crafts anatengeneza hapa, and what I will do, tukiingia part 2 nitajaribu kuingia kazi yake, and you guys at home, you let me know venye nitakuwa nafanya. Mimi sijui. It's always a challenge. It's always a very exciting challenge on this segment, Secure the Bag. So we're taking a short commercial break. Don't go anywhere. When we come back, Martin Kimathi gets hands on Secure the Bag.